Kufuatia operation hiyo ya ukaguzi wa magari kabla hajaanza safari zake, Mtafungwa amewataka wakuu wa usalama barabarani mikoani kuhakikisha wanachukua hatua za kisheria kwa madereva wazembe wanavunja sheria za usalama barabarani, ikiwa pamoja na kuwashusha madaraja ya leseni zao. Sasa hivi niwaambie, kwa kwenda mahakamani mtaenda. Wakutozwa fine mtatozwa fine. Wakufungiwa leseni mtafungiwa leseni. Na sasa hivi tunafikiria swala si kufungia tena leseni. Sasa hivi tunakwenda kwenye utaratibu mwingine wa kufuta madaraja yako yote. Wewe kama ulikuwa unaendesha leseni class C, utarejeshwa kwenye leseni ya class ambayo itakuruhusu kukaa kwenye chombo cha moto wewe peke yake. Zaidi labda kubeba abiria mmoja nyuma.